majaribu. Wapi kelele ya bibi harusi? Wapi kelele ya bwana harusi? Wacha nimtembeze bibi harusi kidogo, mtoto portable, mtoto white ana haja ya carolite. Tembea na mwendo wa kimadaha. Mtoto umeumbwa ukaumbika. Wewe! Wapi kelele ya bibi harusi? Wapi kelele ya bibi harusi? Jamani mwanaje mtoto? Ameiva eh? Ameiva. Sasa nataka nimwite kijana mwenye kifua cha miraba minne. Kijana ana kifua cha Hulk Hogan. Yaani hapa DJ kuwa pole, kula ni kwako, kujiraba ni kwa nini? Tulia DJ. Kula ni kwako DJ, usijirambe mtu wangu. Nataka niwaoneshe huyu kijana mwenye kifua cha miraba minne. Kijana mwenye kifua cha Hulk Hogan. Yaani hapa Sofia, usipolala na kuota ndoto za kwenda mbinguni una shida zako. Mnamuonaje? Yaani hapa familia Sofia, wapi kelele yenu? Wanasema mmekuachua, mmefanya nini? Mmekuachua. Sasa naomba tu bwana harusi apewe kiti akae pale. Nataka niongee maneno mawili tu na bibi harusi. Apewe kiti. Tulia bwana harusi. Kuwa kuna raha, jiachie mtu wangu. Hakuna kujibana bana tena. Hakuna kula kwa mama ntilie. Unakula vitu white. Na wewe mwenyewe unakuwa white. Sofia mwanangu, tembea mwendo wa kike. Ukiwa ndani ya nyumba mzengue mumeo. Mume anataka kuzenguliwa. Maombi matupu hayatoshi. Wanasema you have to activate your faith so that it can give birth to miracle. Hauwezi kumwombea mumeo na hujampa chakula. Hauwezi kumwombea mumeo na humdekezi. Unamwombea na unampapasa kichwa, baba, katika jina la Yesu. Hallelujah. Mume wangu ni mchafu, lakini Bwana ni mwema. Hallelujah. Ukienda nje usione mwanamke mwingine. Hallelujah. Sio maombi matupu mtu wangu. Sawa safi. Mwangalie mumeo, mzungukie mumeo. Nenda na mwendo wa charaani, shamba la babu yake lililobaki kuandikia wewe. Tunasema mwanamume arogwi, mwanamume afanywe nini? Mwanamume anarogwa na vijimambo babu eh? Ukipeleka chai mtoto wa kike unarudi kinyume nyume. Unamwona anaiangalia title deed ya babu yake kama iko pale. Wanawake hoya. Kwa hivyo mwanangu, ukifika Sofia nenda kamzengue mumeo. Mume ya rogwe, mume analewa na madiko diko. Akitoka kazini uko pale mtoto wa kike. Yaani sasa ndio kazi imeanza. Akija saa 7 fungua mlango, akija saa 9 fungua mlango, ana pochi nene huyo. Vini ana pochi nene, uongo uongo. Akija saa 7 fungua mlango, akija saa 9 fungua mlango. Biblia inasema mwanamke mwerevu anajenga nyumba yake na mikono yake, na mwanamke mjinga anabomoa nyumba yake na mikono yake. Kwa hivyo akija saa 9 usimwambie rudi ulikotoka. Mfungulie mlango mtoto wa kike, mwanamke hekima, mwanamke ubunifu. Mwambie mume wangu, vitu vitatu viko tayari. Anakuuliza nini? Mwambie maji ya kuoga, chakula, na mimi mwenyewe baby utaanza na kipi. Unamuonesha mume wako uso wa lami. Mume aoneshe uso wa lami. Kuna wewe ukisema wa nini wenzako wanasema watampata lini? Especially mume mwenye pochi nene kama hili. Kwa hivyo Sofia mwanangu, nenda ukawe mteshi teshi. Nenda kawe mwanamke mwenye hekima. Mdekeze mumeo. Mtunze mumeo. Mheshimu mumeo. Sawa sawa Sofi. Kila siku upendeze na mtoto mweupe wewe. Una haja ya carolite. Mtoto una shepu yako na ya wenzako. Mtoto 3GB. Yani unabebeka. Wapi kelele ya bibi harusi? Kwa hivyo mwanangu, ukifika nenda kawe mwanamke mrefu. Sio vinia akija nyumbani anakupata umevaa t-shirt joho tena. Achieni kina mama kuvalia waume zenu t-shirt za Raila, tosha. Nenda katengeneza t-shirt ya mumeo vini tena. Ikienda mgongoni unamwambia vini tosha. Kina mama hoye. Kina mama hoye.
Stephanie, sina maneno mengi ya kukwambia. Mambo yako mimi nimekuzamia. Wewe ni mtu wa mingi la vidavi. Mchafue mtoto huu. Mwachie wale tatumia hela imzoe. Simama kijana mtanashati. Sawa. Tunasema kule kwetu mwanamke pochi. Mwanamume pochi. Mwanamke matumizi. Mwanamume nini Obina? Mwanamke matumizi. Mwachie mtoto huyu atumie hela yako imzoe. Eh, anza sasa piga yeye wale tina kadi zote. Wapi kelele? Kwa hivyo kulea unajua kupenda, unapenda kutunza, unatunza. Sina mengi ya kukwambia, ninachokwambia endelea kumpa raha mtoto wa kike. Sawa sawa. Mpe raha mtoto wa kike. Mdekeze, mfurahishe. Wanasema when you treat your woman like a queen, she will treat you like a king. Kweli ama uongo? Hauwezi kumsononesha mwanamke ukatarajia kupewa matunda. Ama nasema uongo? Ukimlea vizuri huyo, ikifika tu mwezi wa tatu nikikutana njiani una public opinion. Ah, DJ, tupe ndoa usitie ndoa tukimsindikiza bibi harusi kwenye keki. Ndio huyo bibi harusi anaelekea kwenye meza yake ya keki. Ndoa usitie ndoa DJ. Ndio huyo, ndio hao wamefika. Ndio hao. Ndio hao wamefika. Maombi yamekuwa ya kutosha hapa. Ndoa usitie ndoa DJ. Tunataka tumwambie ndoa usitie ndoa. Ukitia ndoa Sofia ndoa, utatutia na sisi huzuni. Kwa hivyo nenda ukawe mke mwema. Nenda ukamtunze na kumdekeza mumeo. Utakapomdekeza mumeo na kumtunza, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba